Staki ucheke naye kabisa. We vale kilipenda mboga. Lipende na ua lake kabisa. That's a big classic. Nakwaji. Because we are doing superstar. Kidogo ni kuamkesha kama basi. Karibu sana kwenye show. Nashukuru sana leo nimerudi tena. Miaka mingi ndio tumepozetana. Nakumbuka nikianza muziki ndio nilipiga interview mara kwanza. Nakumbuka. Ilikuwa kwanza. Sasa hivi kuja kuanza bila sana hivi. Nilikuwa nakupagopa kwanza kipindi hicho. Na sasa hivi ndio vimekuwa aki. Oh, so proud of you. And fresh. Nimekuja na mbogi. The studio is full of your fans. Yaani kuna team unajua usanii siku zote kiwa kina team. Mwisho wa siku unaona mafanikio yake na inakuwa fresh kama unaona kina Diamond kina nani. So niko na team kubwa sana kama Kenrel Biz manager wangu. Ah niko na Gossip Commander. Mshaona. So ukiona hilo jesho na wapi utafeli sasa. Na uko na hela popote alafu ni kwa I was just about to say unaona I hope unaona sasa hivi kwa champion kubwa nani lebo kubwa Champion Records. Muona ni lebo inafanya matukio ya ajabu ajabu. Muona. Fresh. Guys, he used to look after sijui ni goats ama sijui ni cows. Kitambo sana. Kitambo sana. He used to just be there. Sasa sikuizo umependeza basi Romedamsh. Kuna mtu amekwambia kweli na huo. Nani interview mwingine ya kisasa huko. Wallahi. Meanwhile, just welcome. If you've just joined the show, you're watching the favorite. Your favorite show, The Bounce 254 with myself, Valentine, or at Kalamiva, and of course, the handsome one to my left. Left? Left, sema Gina, please. Con, right. Sorry. Where can we find you, sir? Ken Kingsley underscore both Facebook and Instagram. Ken Kingsley 1 on Twitter. Code Black underscore International. Remember, Y254 pale Facebook, Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram. Kalamival everywhere. Hemstone.kin. Don't. We don't do that here. I'm all my seven accent, you can see. Like you know. And today, our first guest of the Daniel B class. I'm telling you, from the beginning, he used to be shy. Sai and Ababitus Nazan Lipia rent. Jonah Fichachini, why are you hiding? Rasta, how are you? Unasikiaje mali umefika aki? Nashukuru Mungu yani unajua kijana kutoka kwenye kuchunga mpaka sasa hivi amekuwa msanii. So kitu rahisi. All the way from Taveta. So yeah, tukia Taveta ndo nyumbani sasa hivi wananiona pale wananifuatilia kijana wao. 006. Yeah, ndo kaunti yangu na tena. Sasa mimi nimesikia sijui kuna sona sana. Hiyo ndio soma kuja kututa sana hiyo. Kidogo kidogo sijui unaenda kufanya EP hivi karibuni. Kidogo kidogo sijui international acts. Who are international acts? Tuambie. Atutambia Kenrel Biz. Hiyo acha tuachie mambo na management, but watu wajue katika top 10 wale wasanii wenye wana hit hapa duniani sasa hivi. East Africa, international nini vitu kama hizo. Tunaanza piga kitu yani saa yote. Anytime tu Mwenyezi Mungu unajua ukiwa unamwomba Mungu kila kitu kinakuja tu kwa wakati wake. Kwa show leo tunauliza yani kazi gani unaona ina hela mingi? Kazi ni legally. Legally, yes. Unaona kazi gani? Mimi naona ni wewe. Juu saa hii unakaa poa. Muziki na hela ukijituma, akiwa una fight nini? Ya ukiomba Mungu pia unapata pesa nyingi. So tuombe. Muombe Mungu unapofanya kila chenye unafanya ni kuhakikisha unamweka Mungu mbele. Mafanikio yanakuja tu fresh. Okay. Who do you feel is the biggest artist sai Kenya? Na feel poa juu Mwenyezi Mungu amenitoa mbali. So mpaka mali nimefika hapa hivi nashukuru. Na chenye kilinisaidia pia ni ile siku kata tamani nizidi kupambana kuomba Mungu unajua. Unapiga mishemishe nini kama wewe unaniita interview nakuja nachafua na kupotea tena kwa game kabisa. So unajua kipindi hicho nilikuwa sina management lakini sasa nimepata management kali Champion Records. Alafu niko na manager yangu Kenrel Biz, hakuna kitu kinafail, ni kazi. I think ana nimekuona sijui mkitanga tanga hapo Tanzania ilikuwa last year. Not too long ago. Mko fine ni huko. Tanzania ni kama home yani tunaweza ingia tu saa yote tunafanya maajabu tunarudi. Ala. Yes, manager yangu hapa kishafika hapo TZ ni. Hey, Kenrel Biz. Si hata mimi ni manage kama ni hivyo. Wow, amepigiwa debe sana. Haya. Hata mimi sina manager. Let tuingie. Oh my god. Oh. Swazi. Utapiga kazi ukimhitaji tu unamfaa, unamtafuta, unapiga kazi. Ni manager ni mwenye anafikiria mbali anasema tamani siku moja huyo msanii wangu aje kuwa mtu fulani. Na inatimia kweli. Yaani kazi inaenda tu inasonga yenyewe taratibu tu. Like tu ni taratibu tu nakuomba Mungu. Yeah. Unajuzi sijui walikuwa wanisukumia link kwa simu sijui vote for B Classic. Ilikuwa nini? Na ulishinda? Just asking. Ilikuwa ni mambo na Palace Music.
What happened? Ulishinda? Yeah, tulishinda. Kama tulachini hivyo so nani? Tulishinda. Eh. Tulishinda ila bado hatuja nani, hatuja zile final zao zijawekwa kutokana mambo na corona nini. So tunangoja paka siku ta Twitter tuende. Yani you are just superstar ukingoja tu yani. Tunangoja. Unaambua ukitaka kitu kizuri ngoja. Utafanikiwa tu na ukiwa naomba Mungu kaza nini kitu fresh. Hadi yako na mashavu. Life before. Life is good. Ah, unajua vizuri. Nakumbuka hata kipindi ile nikiwa napijaga hapa. Labda tangu nilikuwa nimechanikaga hata sijielewi niko tu. Unashangaa msanii vipi mbona kama useme hivyo. Kipindi hicho lakini. You were just shy. You were shy. Huko wasi juu mechakas juu nini yo uongo. You were just shy. Na squeeze mwenye mfunguka hadi, Kingsley mwenye ya mbamba tuwaka. I don't know if you know, but... Na mziki umechange, tunafanya mziki wa kituzima saivi. Ta DJ wangu. Aba mwa msimaji DJ wangu, nasikia hilo vibe. Bro, uko na ngoma mingi mpaka nimeshindwa kuchambua. Aliambiwa acheze mbili. Tulicheza nne. Na kuna zingine bado. Bado kuna zingine. So taribu. In fact, kwa tuna set ya Big Classic. Inaweza kuwa. Hatuwezi kosa 15 minutes zaki. Nashukuru sana. Oh, mbona tutesa, ututesa. Kuniamini na kujua Big Classic atafanya vitu vikubwa. Anazidi kunisupport. Nakumbuka hata siku ya kwanza hapo tulikujaga. Hadi ngoma ilikuwa imepotea. Tunatafuta ngoma. Estonia ilipoteza ngoma hiyo. Behind the scenes, struggles guys. Lakini ilipatikana. Lakini ilipatikana na tukapiga. Tukarudi uocha. Tumerudi tena leo, tumerudi tena, tumekutana hapa na Vali amenenepa sasa hivi. Ampiga. Yeah, somebody say praise. Nikama Vali aliangukia Vali Gold ya nini. Wacha ni siringe sana. Wanaweza nikujia hashtag is Boss Nation. Pata wapi kwa mtandao? Ya, kwenye mtandao yangu napatikana kama Big Classic 006 kila mahali yani. Kwa platform zote za tuseme za kijamii. Tunapatikana huko na music zangu pia zinapatikana kwa masoko yote duniani ya music, Spotify, Amazon, nini zote. iTunes. Music zangu zinapatikana kila mahali. Nishasikia duniani yani music zipo, Boomplay. Sikiza tune kwanza zipo, yani unaenda tu na unaweka tu Big Classic 006 unatamba naye. Na hivi karibu unaona Jushao Moka, mimi na Jushao Moka. So Jushao Moka unaona kushikilia Samson mwingine mkono. Unaambiwa kusupport mtu ni lazima usupport mtu. Obviously ukiwa na kitu lazima usupport pia mwenzako pia naye afike naye asupport mtu mwingine, si ndio? So kama si kama vijana ukipoa kitu lazima usupport mwingine na mwingine hiyo. Kwa supportiane. Obviously hiyo ni ipo yani. Tushikane mkono tusupportiane rasta ama ni kila mtu kiki yake. Sorry. I see. Unajua ukiwa na vimba tu kivyako umeamua kuvimba tu uende kivyako. Hao wengine wako na acha wataumia. Labda ungempea tu ka chance hata kidogo. Akipata chance na yashike mwingine ashike mwingine. Mbona Kenya vijana tunatoboka? Hakuna hata sikia tu vijana wakiibaiba sio nini. Na kwa tu fresh. Na pia sikia kwa ikifika kuhitaji pia utawakosa. Si ndio? Shangao umekufa hapo wase hata kuja kukuzika wakuja. Sema hao boy aliyoboka huyo hadi akashindwa kutusaidia. Oh. Atokee mzee wanaepa. Wa vijana wanakula bisi. Hata zero trip. Yeah. Oh. Jikuta unazikwa na wazee. Ya mwisho, ya ni rasta kabla tuende, hapo amegonga mahali, oh my gosh, ya mwisho tukienda. Ambia. Ambia mafanzo wako kitu. Ya mwisho mafanzo wangu nimekuja hapa hivi leo kulaunchi balaa langu lipya linaloitwa Nakuja. Kuna vile unanifurahisha, Nakuja. We mama Nakuja, kuna vile unanichangamsha, Nakuja. We mama Nakuja. Ya nimemshirikisha sana ipei dadangu. Yaani ngoma kubwa sana kuja kuileta hapa mbele yenu muisikize na muisupport. Sasa hivi ngoma imeshatoka kwa YouTube. So mnaweza kimbia tu pale vile YouTube, subscribe, comment, share na mabeshe zako wote, waambie balaa limetoka Nakuja. Hivi unatupima sasa juu Valentine ndio inakuja unatupatia ngoma ya hisia au vipi? Hiyo unajua hiyo ni ngoma tu ilikuja ilikuwa by the way kumpata sana hivi ilikuwa rahisi kwangu pia. Unaona? Ni msanii legend, nimekuwa nikimsikiza tu nikimfuatiliaga kitambo na nikitamani siku moja kufanya kazi naye. So nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeenda nani? Ilikuwa ni 10 over 10. Ya so nilipofika hapo hivyo kwanza cha kwanza tu nimefika siku nakuaga na zile zinakuanga zimetengwa. Naendongaje? Reception hapo. So tukapatana naye hapo. Afadhali DJ mwenisaidie mzee. Hapo sawa. Tukapatana naye hapo hivyo.
So nikasema juu yani na kuangana nimemuelewa nikamshobokea tu ile kangaa na sister mimi natamani tutupige hata picha tu na wewe. Akanambia ina shida uweze amini yani yani niliona kama ni yule mtu anakuwa yani anakukazia hata kupiga picha na wewe na kuangora. Sura ndio. Kutokana na brand yake nini alafu master nini si unajua. Lakini uweze amini yani aliniambia mdogo wangu njoo tupige picha na tukapiga picha nikamwambia sister chukua namba yangu nini. Tata tunaweza ongea labda tupange kazi akanambia ni sawa lakini na kuanga busy sana ila nitakujibu. So akachukua namba akaenda home. Nilikaa kama wiki hivi nashangaa mtu amenitext anambia vipi mdogo wangu? Wow. Nitumie kazi zako nisikize. Nitumie kazi zangu nini nimemtumia pale? Pap. Akachagua na kuja. Aya. Akanambia mdogo wangu tukutane studio tufanye ngoma. Nikasema Mungu si ndio huyo hapa. Hey. Mambo inakuwaga rahisi hivyo yani. So kuna wasanii wengine ni wana roho ya kusaidia mtu yani. Akikusikia tu naona kuna kitu unafanya kazi. So namshukuru sana dadangu sana Ipe. Ali ameamua kumsupport mdogo wake Big Classic. Na ndo kazi imetoka sasa inaenda kukua. Sasa sioni kawe mdogo wake tena. Mama mnatoshana sasa. Kama mnaweza kuwa na mmoja sasa simamoka hivi. Mimi mdogo wake kimiaka hata kwa mambo mengine ya muziki pia. Na uwezi amini ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu yani sikuwafikiria kuna siku nitaiandika mistari yangu msanii mkubwa nimpatia imbe. Usikie hizo mistari zote sana pia ameimba hapo. Mimi ndo niliandika na kanambia mdogo wangu hizo mistari nazikubali na nitaimba hizo zote mistari ndo nimezipenda hizo. Na kaeka hizo mistari zangu. So kitu kikubwa ni sasa nimeandikia msanii mkubwa ngo. Umeona? Yeah. Wasanii kubwa wawili, yani wewe na sana. Sawa. Zoea kusema hiyo. Zoea. Sawa. All right. Let me stay kuenda but no no itabidi. So Big Classic, thank you for coming and we're very proud of you. Very very proud of you. Na urudi ukisha mwenyewe ukiona umeomoka jumii nishaona hivyo. Wewe ukishaona urudi bado. Mimi nitakuja wait 54 nyumbani na kama kuna media yenye inaniplay kila siku na inanipa ya play kubwa wait 54. So nashukuru sana kwa support yao. Hata yani hata nije kuwa superstar zaidi gani niitwe wait 54 mimi nadunda sana hiyo. Hey. Mm-mm.